Na mtazamaji, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo amehimiza serikali kubadilisha mbinu ambazo inatumia kabiliana na ujahili na wizi wa mifugo. Haya najiri baada ya kuchipuka upya kwa ujahili na ujangili, wizi wa mifugo na mashambulizi ya kulipiza kisasi katika eneo lenye utata, bonde la Kerio, na tukio la hivi majuzi ilikuwa ni mauaji ya wanawake wawili katika kijiji cha Kises, eneo la Ombolion katika kaunti ya Pokot Magharibi. Watu sita wameuawa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kwa wiki moja iliyopita. Na akizungumza na wanahabari mjini Kapenguria, Lonyangapuo amesuta serikali kwa kushindwa kabiliana na visa vya usalama, akimtaka waziri wa usalama wa ndani kabiliana na ujahili huo katika eneo hilo. Wale wanasuhusika na kuweka usalama, army, police, jeshu and stock theft, kila mtu na wakubwa ya hiyo line ya administration, county commissioner and below, mtapata hasara kiasi gani nyinyi mukijishusha mwanze kuongea na communities ambayo hii problem iko. We are in a different scenario. Hii kinonda imekataa kuisha. Let's change the approach. Approach ni gani? Enda kutana na raia.